هبو النبي جينا لكم نكونان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومدينة ميرباك عبد العزيز وانا حركات وقمواني وفيا mwenyeji wa mtaa huno. Okay. Naam. Kwanza tuambie kumbukumbu yako ya mwenda zake baba Zero. Ama kweli tumepata msiba mkubwa kuondokewa na mzee wetu. Amekuwa ni mzee mwenye amani na utulivu na mwanaharakati. Alikuwa mfano mwema kwetu sababu alikuwa kutoka ujana mpaka alipofikia alikuwa yuatafuta riziki. Hebu kwanza niambie jina lako kamili. Mzee Hassan. Mzee Hassan. Haya, bila shaka tuko katika msiba hapa wa wenzetu, mzee wetu baba Zero ambaye ametangulia mbele za haki. Hebu niambie historia yake kifupi tu kwa ufupi, unavyomuelewa, unavyomjua tangu afanye mambo yake katika sanaa ama maisha kwa ujumla. Mimi nimesoma naye pamoja Government African School Kumwani ambayo kwa wakati huu inaitwa Nairobi Muslim Secondary School. Ni miaka gani hiyo? 1940s. Okay, 1940s. Oh, kwa hivyo ucheza naye ujanani mkienda kuiba mapera na kura watu. Bila shaka. Alafu maisha yake yakawaje kwenye sanaa? Alafu yeye alikuwa ni professional driver. Hii kazi ya nini ino ya kuchekesha ilikuwa bado. Alikuwa akifanya kazi kwa Exide Batteries. Akiwa driver. Akiwa driver. Mpaka wakati Squizo Batteries ilikuwa zinatoka Uingereza. Sasa walipoamua kwamba watazitengenezea hapa wakafungua ninino Akirima. Okay. Ndio baadaye akaingia sasa mambo ya uchekeshaji sasa. Ndio uchekeshaji 1963. Wakati wa baada ya uhuru huru hapo. Kabla ya uhuru. Kabla ya uhuru. Alikuwa anaenda huko huko kwenye kituo cha VOK huko. Hiyo kituo cha utangazaji hicho. Siku hizo tulikuwa tunafanyia nje tu kwa majukwaa. Sarakasi. Wow. Kwa mlikuwa mkifanya pamoja hizo pia. Sawa. Yeah. Tulikuwa tukifanya pamoja. Okay. Lakini hakika yeye alikuwa ni mtu Mungu amemjalia kwamba ukikutana naye tu hivi unacheka. Kwa kumuona tu. Kwa kumuona. Kabla hajasema kitu. Kabla hajasema kitu chochote. Je, akisema. Sasa. Okay. Hao ndio comedians wa zamani. Okay. Hao ndio. Yani amepewa nini? Kama yule mkamba mwingine alikuwa akichekesha, yule alikuwa akikaa Bahati. Unamkumbuka? Pia yule ukimuona tu unacheka wewe mwenyewe. Sikujilazimisha kuchekesha watu. Sawa sawa. Nashukuru sana. Unaambia jina lako kamili unaitwa nani? Mimi naitwa Shikwekwe. Yaani jina lako ile la usanii. Nashon. Nashon na Brian. Okay. Sasa na la usanii? La usanii ni Shikwekwe the Great. Shikwekwe the Great. Mtoto wa baba Zero. Okay. Sasa leo tuambie mambo ya leo hivi. Kwa katika hali ya msiba na nini, hebu tueleze tu mzee, unamkumbuka vipi? Mzee, tumezoeana. Okay. Kwenye kipindi ulikuwa mtoto wake? Mtoto wake. Mwanzo mwanzo nilikuwa mtoto wa mfalme Mtoka. Sasa baadaye Mtoka alipokufa nikapewa baba Zero kama baba yangu. Ni lini hapo? Ni lini hapo? Nakumbuka mwaka? 1992. Okay. Ndio nilikuwa mtoto wa Mtoka. Katika kipindi inaitwa Mila na Desturi. Mila na Desturi. Yes sir. Okay. Alafu mzee Mtoka alipokufa karibu 19 sikumbuki mwaka lakini
nikapewa baba zero. Okay. Kama babangu. Okay. Nao wazee wote waliingiana sana na mimi. Na nikawazoea kama wazazi wangu. Walikuwa sasa kama wazazi wangu, washauri wazuri. Okay. Okay. Lakini Kaiba mlipata ushauri mzuri kutoka kwao. Ushauri mzuri. Walipokuwa wakinikosoa, nilikuwa nafurahia. Hivi sasa umeacha kabisa mambo ya ku bado tuna record. Sasa shida ni kwamba tulitoka huko bila kitu. Oh. Tulitoka katika usanii bila kitu. Baba Zero hakuweza kufanikiwa. Kuna wakati ambapo ministry ilikuwa ikigawa 1,100 kwa kila msanii. Mimi na Baba Zero na kuna wengine wachache tulipaguliwa tu kupata. Otherwise tungefanya kwa kakitu. Sababu wengine wali wako na mploti. Sasa mna record wapi? Sisi huwa tukikutana tu na mtu wa picha yoyote anatuchukua. Wengine wanapotea na picha zetu, michezo zetu. Wakisha wanatupembeleza kwamba tucheze. Okay. Tukishatengeza mchezo, tukisha rekodi, wanapotea nayo. Sawa sawa. Sasa ushauri wako kwa vijana wa sasa? Shida ni kwamba hatuna kamera na wala vifaa za kurekodi movie zetu. Tungekuwa tumeendelea, tungekuwa tunarekodi hata tukiuza tukipata kasabuni. Haya, asante sana. Sasa ndio hivyo tukawa tumuona kwenye Voice of Kenya television, hadi baadaye KBC, hadi sehemu mbalimbali, yote katika kutafuta riziki. Okay. Naam. Na tueleze siku zake hizi za mwisho mwisho, maradhi yake na mambo. Ama kweli Adam, ni muhimu tuombe husnul khatima. Siku za mwisho mwisho nimekuwa nikimpitia kwa dua kumwangalia, na pia siku kadhaa alilazwa Kenyatta National Hospital, kurudishwa Ijumaa. Alishinda ile Jumamosi na jana peke yake. Allah akamchukua jana saa 6 mchana. Ndio tukapata habari za kifo chake. Naam. Haya, mwisho kabisa tuambie kifo kinatukuta nini haswa? Kifo. Naam. Tuambie tu. Kifo ni mawaidha muhimu. Kifo. Kifo ni njia yako kukaa kaburini, ngoja amali zako, aidha wewe ni mtu wa peponi ama ni wa motoni. Kwa hivyo Allah atunusuru tupate mwisho mwema na kifo kiwe kizuri, tuweze kupata janna kwa rehema za Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya mali zetu, bali rehema za Mwenyezi Mungu. Tufanye amali nzuri, tudumishe amani na utulivu, ndipo tutafaulu duniani na akhera. Naam, asante sana. Naam, mzee wetu wa mji. Kwa hivyo twashukuru ukisema kwamba kama inavyoeleza Qur'ani, kula nafsi itaonja umauti. Kula nafsi itaonja umauti. Kwa hivyo ya muhimu ni kujiandaa. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Allahu 'azza wa jalla fi muqtam kitab al-'aziz. Kullu nafsin dha'iqatul maut. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث صدقة الجارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له صدق الله العلي العظيم صدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشهدين والشاكرين أما بعد اللهم صل على وكيل صوتك الأطغية ما تشهايا مكويتكم سيدكيزا وجيب مكوبا كما قرآن نفوليزا كلا نفسي اتعونجا وموتي. Kwa hivyo jambo muhimu ni kujiandaa mauti. Mimi naitwa Alphonse Makate Tumako. Tuko na lolo kali hapa mwenyewe, mtu wa nguvu, zoa nguvu, tumetoka mbali naye sana. Kabisa baba. Leo mambo sio mikono hivyo. Mzee wa kazi vipi?
Tuko wote hapa hivi. Sasa leo tunatoka nini maziko kiasi. Sasa hivi tuelekea nyumbani. Bana mtu wa Mungu amweke mahali pema. Kila kitu au sio? Kama kawa. Nakumbuka vipi enzi zenu? Enzi zetu mzee. Mambo ilikuwa kumbuka vipi babazi? Mambo ilikuwa kali sana kakangu kabisa. Lakini ndivyo hivyo. Huwa tunasema hii ndio njia yetu sote. Sisi hii ndio njia yetu sote. Alafu tuna tugange ajayo. Au sio? Kama kawa. Tuko na karatasi hapa. Karatasi ya mambo. Naambia bwana. Msikilizaji baba zero. Mambo ni aje? Ndio msindika sana baba zero. Hebu nikumbushe sisi zake. Mlikuwa mkufanya mambo gani sasa? Mambo tulikuwa kwa kipindi kama vioja na kahani. Tunaona kama hivi. Ya banda wakiwa na mzee Nyangumi. Huyo mzee Nyangumi hapa. Mzee Nyangumi. Jina lako na bisi. Jina Nyangumi kiboko wa makofia. Kusema kweli baba zero tumetembea naye sana. Zamani tukienda kutembelea madisi na mapisi. Wakati ambapo serikali bado ilikuwa ni chama kimoja. Sasa tulikuwa tunaitwa, tunakwenda, tunajaza stadium, alafu watu wanafungiwa pale ndani. Huyu ni mtu mmoja ambaye alikuwa mcheshi sana, ambaye akicheka yeye mwenyewe basi kila mtu anapasuka kicheko. Alikuwa mtu wa ajabu sana. Aligusa nyoyo za wengi. Aligusa nyoyo za wengi. Sasa kwa hivyo mimi ni wadau leo ni kama vile nimefika hula balue yani. Kabisa. Ile tumkono ndio sisi yao hula balue. Tuko area. Tuko area. Tuko area. Tuko area. Yes. Bado tunadumu. Yes. Bado sisi tunadumu. Poa poa. Mara hiyo hiyo. Mara hiyo hiyo. Chonjo baba. Safi. Poa poa poa. Asante. Yes. Tuko bana. Vipi? Mko sawa eh? Tuko area. Na sasa tuambie jambo kuhusu baba. Wajukuu wao. Lola. Na tuambie jambo. Lola. Sisi tumekuja kupatia pole. Baba yetu wanae baba yetu baba zero ametuacha na tunashukuru Maulana kwa ile miaka ametupa tukawa pamoja naye. Shukrani kwa Mungu. Familia. Tumeshukuru. Babu wana nduru, wame nduru babu, wame nduru. Kina nani ya? Polisi kule sultana, wame nduru. Kina meja na Fatima. Ni ulimi ulitolewa. Kabisa. Ulimi ulitolewa, ulipinya, wame mfumu. 0725. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Niweza kufanya kazi naye. Kukio pale katika VOK, baadaye ikabadilika kutoka KBC. Kwa hivyo tangu enzi ya black and white, huyu ni mzee ambaye amesoma mengi sana kutoka kwake. Na ile kitu ambayo ningependa kuambia jamii, nitawaambia pole. Hata sisi tumepotelewa, tumempoteza mmoja wetu ambaye amekuwa msanii. Na ile kitu tunaweza sema, Mungu ulizwi jambo. Unamwambia tu Mungu asante, asante Maulana kwa zile siku umetupatia baba zio. Kwa Kenya wenzangu naombea asante kwa wale wamekuwa kiomboleza pamoja nasi. Tuendelee tusisahau jamii ya mzee baba zero. Mungu awabariki. Santua Juma Mrisho wa Kita mwingine ambaye katika langu la usanii ni chapuo chepeo chap chap mla chake. Mimi namjua mzee Zuberi tangu miaka 60 na kitu nyuma. Kwa sababu nilimjua wakati akiwa na kipindi kimoja kinaitwa cha mzee Pembe. Kwa mzee Pembe. Baadaye akaja kwenye kipindi kinaitwa Zuberi. Baadaye akaja kwenye kipindi kinaitwa Vioja Mahakamani ya kwanza. Sio hii ya pili ya kina Lucy na kina nini. Ya kwanza kabisa kina mzee Tamaa Bintamana nini na nini unajua eh? Ndio hapo nafahamu. Mimi nikiwa bado na mimi kijana nacheza naye. Sio kwamba alipita sana kwa umri. Nacheza naye. Kusema kweli wazee waliobakia mimi ndio nibakia katika wote. Katika wazee wote waliobaki katika nani katika tasnia ya sanaa KBC mimi ndio nimebaki mzee na 76 na naanza kisanaa kuanzia 63. Kwa hiyo nimebaki mimi tu na bado nina nguvu na nadunda. Mwenyezi Mungu ananipenda bado na nashukuru sana kwamba tumemsindikiza leo baba zero ambaye nilifanya naye michezo mingi tu. Tuko nasema kwenye majukwaa, tumecheza naye kwenye filamu, nimecheza naye kwenye yani
siwezi kusema nimecheza naye vipi mpaka kwenye ngoma za utamaduni nimecheza naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua sana kwa kweli. Eh binti ya kidogo mstuko kwa ngo sababu umri aliyokuwa nao ndio huo aliyokuwa nao mimi. Kwa hiyo tunakwenda jamaa. Kama msipotufuata mkatuuliza tukakupeni historia ya majengo na sanaa ya Kenya ilianzia wapi, nyewe waandishi na watu wengine mtakuwa mnabaki mnazungumza vitu ambavyo hamvijui na mtakuwa mnabuni tu. Jamani nashukuru kwamba tumeja kumzika salama na hapa pole sana ndugu zake na watoto wake na mkewe na waliobakia. Mungu ape moyo wa subra, inshallah alikotangulia yeye mbele sisi tuko nyuma yake. Asante sana. I'm Patrick Joma Idunda. I'm Patrick Jombogwa. Nasikia Areas Maidunda Jakumu. Wazingateni ama Koronyero. Kitu na muna hiyo tu. Nimekuja hapa juu ya kuona rafiki yangu amesha niwacha, was my best friend. Tumesha tembea naye kwingi sana. Wacha hapa. Hata wacha KBC michezo ingine na kwingine nimesha mpeleka makazi ingine. Huu kwa radio tukwenda kufanyesha police examination ya first aid. Railway police nini. Nimesha mtembea kwa kinjia ingine. Sasa hiki KBC. Hiyo ni yetu huko. Mimi na scouts na vitu zingine. Unamkumbuka kwa vip, kwa mambo gani haswa haswa? Nani? Yeye. Ah, yeye ndiye alikuwa my personal person. Ehe. Nikitaka kuona mahali ama kufanya huyo tu ndio ningeita. Sababu sikutaka mahali tutaenda kubishana ama tunagi. Hiyo kazi ile mimi nafanya ni ya serikali. Sasa ya serikali ukiitwa sio unaenda kusema ati hapa ni nini nini. What you are commanded, you are to do it. Yeah. Nasikia. Nasikia kazi ya scout una, una follow the loop. Kitu na mna hii. Asante sana. Okay. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qala Allahu azza wa jalla fi mukhtam kitab al-aziz. Kullu nafsin da'ikatul maut. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زهزها عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث: صدقة الجارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. صدق الله العلي العظيم. صدق رسول النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشهيدين والشاكرين. أما بعد دوغو وفندو صوتي تلوذوريا مزيشي هايا مزيويتو كمسندكيزا وجيب مكوبا كما قراني نفويلزا كلا نفسي اتاونجا وموتي. فهيفو جامبو مهيمو نكوجياندا موتي نزيبي نمازموني يتو كفيكا هابا نكوموامبيا دوا مزيويتو kumuombea safari njema. Kwa hivyo na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam yasema muombeeni maiti wenu dua, kwani waulizwa hapa, na mumfanyie sadaka maiti wenu. Kwa hivyo hakuna sadaka kubwa kama dua, hakuna sadaka kubwa kama Qur'an. Qur'an ina siri kubwa, dua ina siri kubwa. Kwa hivyo tujiimize saa yote maiti wetu aliotangulia mbele za haki na famili zetu alohai, tuzidi kuombeana dua, kupitiana, kutokatana. Kwani ukitaka kufaulu jamaa zako lazima uwaunge, usikate jamaa zako kwa njia yoyote ile. Na pia narudia tena hapa, tumesema nyumbani, tumezungumza msikitini kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haswali maiti ila ajue mambo muhimu kama anadaiwa aweze kulipiwa deni ndio azikwe. Kama alikuwa iwadai alipe, watu alipe deni lake. Na la muhimu zaidi hadhirina tulohudhuria hapa, iwapo kuna mtu alimkosea, alikosewa na mzee, mzee wetu hawezi kujitetea. Si leo ni siku nzito yake ya kwanza kaburini, na sisi pia tujijui. Kwa hivyo tutengeze amali zetu, sio swala zetu zitatuingiza peponi, sio kufunga zetu, sio funga zetu, sio hija zetu, sio atakanu zenginezo, bali tabia njema. Tabia njema na rahma ya Mwenyezi Mungu ndio itakayotuingiza kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo la muhimu sana tuunganeni, tuweze kusameheana, tuweze kuungana, tuweze kusaidiana, na tutaweza kufaulu.
jambo muhimu la mwisho, tunawashukuru sana kwa kuhudhuria hapa kutuunga mkono kumsafirisha mzee wetu. Allah atawalipa zaidi. Ingawaje ni katika fardhu kifaya, lakini pia unapata thawabu kiasi ya kumswalia kiasi ya milima miwili ya Uhud. Milima miwili ya Uhud thawabu zake ni kama Mount Kilimanjaro vile zikiwa mbili, thawabu tele hizo. Kwa hivyo tujiimize kusaidiana, tujiimize kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bora wa watu khairun nas manfa'ahum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye kusaidia watu, sio mwenye kuzuru watu, kuwasaidia watu kwa vovote vile. Sasa pia twazidi kuwashukuru sana kuhudhuria. La muhimu tunamalizia na dua, tumsomee mzee wetu ikhlas 11 na mawaidha tani, kisha tutie dua, kisha inshallah tunawashukuru sana tuweze kutawanyika salama, turudi makazini kwetu. Min al-qabul bijahi rasul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ورحم المساكين فرج على المسلمين. يا لطيف نسألك اللطف فيما جرت به المقادير. يا لطيف نسألك اللطف فيما جرت به المقادير. يا لطيف نسألك اللطف فيما جرت به المقادير. آمين. بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذب هذا الميت. بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذب هذا الميت. بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذب هذا الميت. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه مكانه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه مكانه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه مكانه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه ولقه برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثه إلى جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الفقر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون.